Haya, mtazamaji ambaye kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kama ambavyo unaona muda huu tupo katika eneo la Mnada Mpya, moja kati ya eneo ambalo ni maarufu sana, linafahamika kama kwa mwekezaji. Ukiuliza tu hivyo, ni moja kati ya eneo ambalo ni maarufu sana, lakini kinachoendelea sasa hivi ni kuhusiana na bomoa pia ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo hili, kitu ambacho kimesababisha wananchi wengi sana kubaki na sintofahamu, kwa maana kwamba wasielewe kwamba ni kitu gani pia ambacho sasa hivi kinaendelea. Kama ambavyo unaona nipo karibu na nyumba pia ambayo na maaskari ambao wamekuja katika eneo hili na nyumba zingine pia kama ambavyo zinaonekana, lakini wananchi hawaelewi sababu ni nini hasa ambacho kimepelekea mpaka nyumba hizo pia zikabomolewa kama ambavyo inaonekana katika eneo hili. Sasa tupo katika eneo hili, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa na tunazungumza na wananchi ili pia tuweze kujua sababu ni nini hasa ambacho kimepelekea mpaka nyumba hizo pia zikabomolewa. Na wananchi wengi wamekusanyika katika eneo hili hapa wakioji kwamba sababu ni nini hasa kubomolewa pasipo kupewa taarifa kwamba wanabomolewa kwa sababu fulani. Karibu sana, lakini pia subscribe account yetu ya YouTube ili pia uweze kupata taarifa zote ambazo sisi tunakufikishia kupitia kwenye account yetu ya YouTube, bila kusahau mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tupo katika eneo la Mnada Mpya, eneo maarufu linafahamika kama kwa mwekezaji, tukizungumza na wananchi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika eneo hili. Kwa jina naitwa Amos Yohana Msote. Okay. Kwa jina naitwa Amos Yohana Msote, ni mkazi wa mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota. Ni kwamba mimi nimechaguliwa kama mwenyekiti wa maafa wa eneo hili ambalo leo limetokea tatizo la kuweza kubomolewa hizi nyumba. Sasa basi, maeneo haya sisi wamekuja hawa bila taarifa wala kibali chochote cha kuonekana ya kuwa wamekuja kubomoa. Maana huwa tunaona zinakuja X, zikiwekwa X, maana ya X sio kubomoa. Maana X ni wito uende ofisi ya kwao ukajue kinachoendelea ni kitu gani, ili watu hao mkajua hatima yao inaendelea nini. Lakini hamna X wala taarifa, wamefika na kuanza kubomoa haya maeneo. Sasa mimi kama mwenyekiti nilikuja nikaweza kusimama kupitia hili. Nimetafuta wengine kwa kuweza kusimama ili kusudi wajue hili. Sisi wanaishi humu tukitegemea haya ni mashamba. Ndani ya mashamba haya baada ya kupita wanatengeneza sasa mpango mji. Ndio imefika swala la kuweza kupima ili tupate makazi maeneo yaliyoboreshwa kama mjini. Tulikubaliana tukakaa kwenye kikao ambayo kilikubali cha mtaa wa Mbuyuni mzima na viongozi walioko juu mpaka kata. Tulikubaliana ni kwamba tulipia lile eneo ambalo unaishi wewe au nilipo kama ni shamba langu. Ukishalipia utabaki pale pale. Zaidi hapo hawezi kuja mtu mwingine kuanza kukaa wakati wewe ndio uliyelipia na tuliwekea kuwa tubaki pale pale. Sasa basi, cha kufanya ni kwamba baada ya kuonekana ya kuwa tumelipia na tumefanya hivyo, hati zimeanza kuja kutuvuruga. Hati zinatoka jiji. Wanatitoa hati jiji, wanakuja na ramani, wanasema wao mawe yaliyepanda hapa ndiko kwangu. Wakati sisi wazawa au wananchi wa eneo hili hatujaonyeshwa vile vinini viwanja vyetu. Sasa haya maeneo tunaendelea kuyalinda kwa kutumia kujenga vibanda vyetu na tunaendelea kuishi kama yalikuwa mashamba. Kwa hiyo leo imetokea mtikisiko huu kupitia jiji. Wamekuja hawa maaskari gari 8. Zimefika na wanabomoa wanavyotaka. Wamebeba na mabunduki. Wakati tunaambia kwa Dodoma ndo serikali kuu ilipo. Na ndicho chanzo kitovu kikubwa cha Tanzania nzima. Sasa hii Kosovo inakotoka wapi? Tuko Zambia, tuko Malawi, tuko Songea. Au niseme ya kuwa tuko Somalia. Unaona? Au Burundi. Maana wenzetu mitutu kila siku wanagombana kwa ajili ya kula. Sisi wa Tanzania ni watu wa amani. Nyerere alileta kumwaga machozi hata siku moja. Alitumia daftari ndio maana kuna amani. Sasa leo nchi yetu imekuwa ya vita. Inatawaliwa kibabe. Kwa hiyo cha kuomba ni kwamba mimi ninasisitiza tungempata rais aje amalize hili. Wa pili ni kwamba tumpate waziri wa ardhi aje hapa. Unaona? Ya tatu, mbunge wetu tulimchagua wenyewe ili atutetee haya yote. Huyo wa tatu. Wa nne, afika huyo mkurugenzi ni mpya. Lakini asilishwe. Juzi tulikuwa tumepanga kuna mkutano tukutane. Ilikuwa tarehe 11 ya mwezi huu.
lakini kikao kiliahirishwa. Wananchi walijaa toka saa 2 mpaka saa 10. Anakuja mtendaji wa kata kuahirisha kikao, ya kwa kikao ndugu yetu mkurugenzi ameitwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kikao kimefanya nini? Kile kikao kimeahirishwa, kwa tutaitana baada ya kikao. Hakikufanyika, mkurugenzi hakuja. Lakini humu ndani tumezunguka, ndani ya wakurugenzi waliokuwemo hapa ni wengi. Kila siku tunazunguka na magari Mbuyuni hii, lakini kinachotekelezwa kinapotea. Haki zetu tutazipateje? Kwa tungeomba Mheshimiwa Rais, nimetaja watu karibu 5 akiungana na huyo mkurugenzi aliyokuja mpya. Watu hawa tunaomba Rais ungeshuka uje usikilize kilio kilichopo hapa. Bado Mbuyuni tunakaa kama wakimbizi, kila siku mabunduki tunashikiwa. Sisi tumekuwa ng'ombe wa kupiga mnada au wanyama wa pori. Wapi tunakwenda watu wa Dodoma? Kwa tunashindwa. Kuanzia sasa nyumba zilizoanguka, nyumba si chini ya 40. Nyumba zilizodondoka si chini ya 40. Wakazi walioko humo 224 ambao wameathirika kwa leo wako 224. Unaona? Idadi ya walioko hapa 460 ambao watu walioko kwenye haya makazi. Sasa leo hii tunalipia, majibu yanaonekana sisi ni wavamizi. Sisi kwetu hapa hakuna kelele hata mmoja, bali lugha inatokea manispaa ya kuwa kule wavamizi wale. Sisi ni wazawa, tunaongea hivyo. Kwa tungemwomba mkuu ashuke na watu wake idadi ile tuje tumalize sote. Lakini akija mkurugenzi hatumalizi na hatutomtaka. Akipenda aje na hao watu tuliyetaja. La kwangu ndo hilo. Asante sana. Au lingine kwa tutawasaidiaje hawa watu waliobomolewa leo? Sasa hivi ni masika, wana watoto wanasomesha, wanatumia lishe kwa kutumia vikoba. Leo hii hawajafanya kazi na nyumba zimeanguka, mtaji huo wataupata wapi? Kwa hiyo tungeomba serikali kuanzia leo hii watu wasaidiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Shaw, ni mkazi wa eneo hili la Mbuyuni ambaye naendelea kujenga, bado sijamaliza ujenzi. Lakini kuna tatizo hili limetupata, tumebomolewa nyumba zetu ambazo tayari tumeshafuatilia. Tuna vigezo vyote vya kuishi mahali hapa na kujenga. Kwa sababu kama mpaka serikali imeamua kututoza fedha kwa ajili ya kupima viwanja, ni kwa imethibitisha ile eneo tuna haki nalo wananchi kuishi. Ila kwa sababu limeshatokea hili, sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, utuangalie kwa jicho la pili na la tatu. Asilimia kubwa ya maeneo haya yamejengwa na vijana wadogo ambao bado tunajitafuta, tunaokota 200 300, tunanunua tofali 1 2 tunaweka mpaka nyumba imefika hapo ilikofika. Leo inakuja imebomolewa. Wengine wanaokota makopo, wanajenga nyumba za hata room moja aondoke kwenye nyumba ya kupanga. Leo mnakuja mnabomoa bila taarifa na wakati vikao vimekaa. Tunaomba sisi watu wa chini hatuna uwezo wa kuzungumza na serikali mlioiweka madarakani kwa ngazi ya wilaya, kata, kwa mkurugenzi, hatuwezi. Ila tunaamini kwa sababu rais wetu ni mama mwenye huruma, ni mama mwenye watoto. Mwigulu Nchemba, waziri mkuu, wewe ni baba unayemjua Mungu, tunakuomba utusaidie. Mheshimiwa mbunge wetu Chinyele, tunakuomba uliangalie hili jambo kwa ukaribu na kwa ukaribu zaidi, kwa sababu angalia sasa hivi kuna watu hapa walikuwa wameshamaliza wamehamia, leo hawajui wanaenda wapi, wanalala wapi. Tumekuwa sasa ni wahamiaji, yani tumekuwa wakimbizi katika nchi yetu, tumekuwa wakimbizi katika miji yetu. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu wewe uko hapa Dodoma, tunakuomba uje eneo la tukio, uje ulione eneo hili. Je, hii ni haki imefanyika? Na baada ya kujua kuwa sio haki au ni haki, tunakuomba hatua za kisheria zichukuliwe kwa watu waliokuja kubomoa, kwa sababu huu ni unyanyasi. Unakuja unabomoa bila taarifa. Hii sio haki. Tunaiomba serikali yetu, Mama Samia, ninajua wewe ni mwanamke, wewe ni mama yetu, ni mama mwenye huruma nyingi. Ninakujua, ninakufahamu, na sisi ni wanachama wako, tulikushindisha kwa kishindo. Tunakuomba utusaidie. Utusaidie sisi wanawake wenzako na watoto. Leo hatuna pa kulala.
hatuna pa kulala, magodoro, vitanda viko nje, hatuna pa kulala. Wengine ni wazazi, wengine wajawazito hawana pa kwenda leo. Tunaenda wapi? Mama Samia, tunaomba msaada wako. Asante sana. Kwa majina naitwa Mikidadi Abdallah Kapkula. Ni mwenyekiti mstaafu mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, ninaomba taarifa hii itakapokufikia wananchi wa kata ya Kizota mtaa wa Mbuyuni wanahitaji msaada wako. Mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye staafu, nikiwa chini ya diwani ambaye anaitwa Jamali Paulo Ngalia, tulipata maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Mr. Kunambi kwamba wananchi wa mtaa wa Mbuyuni wanakuja kupimiwa wote kwa pamoja. Mkurugenzi wa jiji alifika kwenye tukio na mimi nikiwepo na Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde na viongozi wa CCM. Tulifanya kikao cha pamoja kuhakikisha tunaenda kuikamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Shida kubwa ya Mbuyuni ni ardhi, Mheshimiwa Rais. Wananchi baada ya kupokea akaunti iliyotoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji ikisimamiwa na mkuu wa idara wa ardhi ambaye anaitwa Maduhu, mkurugenzi wake akiwa ni Mr. Mafuru, mkurugenzi wake akiwa ni Kunambi. Mafuru walikuwa wawili. Kulikuwa kuna Mafuru ambaye alikuwa ni mkuu wa idara, alafu Maduhu na yeye akawa ni mkuu wa idara. Hawa wote walisimamia ile zoezi, ambaye mkurugenzi akiwa ni Kunambi. Walileta akaunti na wananchi hao walilipia fedha kwa ajili ya upimaji. Wananchi hao, Mheshimiwa Rais, walipimiwa viwanja. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilikuwa naomba ramani za upimaji zibandikwe, kwa sababu wananchi tayari walikuwa wameshalipia fedha si chini ya miaka 4. Kilichokuja kutokea, Mheshimiwa Rais, viwanja vilivyokuwa vimepimwa kwa ajili ya kukompensate wananchi waligawana viongozi, na kwa sababu hawajatusaidia leo tunasema viongozi wote katika mkoa wa Dodoma, kuna wengine hawajahusika, ni wachache. Mkuu wa mkoa na Mtoa hajahusika, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na Mtoa hajahusika. Lakini tumeni watu, alikuja Mheshimiwa waziri wa ardhi akaunda tume, lakini aliowaweka kwenye ile tume wengi wao ndo walikuwa majambazi wameiba ardhi ya huku, kwa sababu wenyewe ndo walitumika kupokea fedha za wananchi, na fedha hizo ndo zilitumika kupima, na hao wakaja wakagawa viwanja vya wananchi kwa watu wengine. Zoezi la Mbuyuni ni la urasimishaji. Wengi waliopokea viwanja hapa Mbuyuni sio wananchi ambao waliokuwa katika mgogoro huu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, hatuwezi kupata haki kwa sababu karibia viongozi wengi wa mkoa wa Dodoma wapo katika huu mradi na wamegawana viwanja. Na kuna viongozi wengine mkiniambia niwataje, nitawataja. Kwa ajili ya usalama wao, na usalama wangu wananchi, naomba nisiwataje. Nisikieni. Mmesikia? Mnanipenda? Naomba nisiwataje. Mnajua kwa sababu gani nisiwataje? Sawa. Mnajua ni kwa sababu gani sitaki kuwataja? Kwa sababu wengine katika hao viongozi wamepewa huku viwanja bila wenyewe kujua kama wamepewa viwanja huku. Yaani walichomekwa kwa makusudi. Kuna mmoja yupo huku ana kiwanja, lakini mpaka leo hajakijenga na anasema sikitaki, kwa sababu alipewa kile kiwanja bila kufuata taratibu ambazo walizofuata wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeaminiwa na Mheshimiwa Rais.
viongozi tumewasisitiza waje wafanye mikutano na wananchi ili kuwapa mrejesho wa miradi ya aina mbalimbali iliyokuwa ikiendelea katika huu mtaa. Hatupati mikutano ya hadhara, hatupati kusomewa mapato na matumizi ambayo sisi ni haki yetu. Kumekuwa kuna uzungurushwaji ambao haueleweki. Tunamshukuru mheshimiwa mbunge anatusaidia, ingawa ni mgeni, lakini atazidiwa kwa jinsi watu hapa walivyogawana viwanja. Umati huu unaoona, Umalike, umati huu unaoona kwa asilimia kubwa sana hawa ndio wananchi wazawa ambao waliopimiwa haya maeneo. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kupata taarifa hii, tunakuomba uje wewe mwenyewe, kama sio wewe tunamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunampenda sana mama yetu, tunamwomba aje. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uje Mbuyuni. Kuna watu leo hii wameangukiwa na nyumba, tuna picha zao za video, wanashindwa kuendeleza maeneo yao kwa ajili ya vitisho za viongozi. Leo nyumba zinakuja kubomolewa bila hata vibali vya ubomoaji. Leo tunakuja kubomolewa bila hata vibali vya ubomoaji. Mheshimiwa Rais, nilikimbia familia yangu ili wananchi wabaki salama. Nimerudi tena, niko hapa Mbuyuni. Nahitaji usalama wangu na kuomba unisimamie. Nahitaji usalama wangu Mheshimiwa Rais na kuomba unisimamie. Nahitaji usalama wangu Mheshimiwa Rais na kuomba unisimamie. Hatuwezi kupata haki kwa sababu rushwa hutia upofu. Kama walikuwa wanajua ni maeneo sio ya wananchi, kwa nini waliwatoza wananchi fedha kwenye akaunti ya serikali? Niko tayari kutoa ushahidi sehemu yote kwa viongozi wote watakaoniita. Mheshimiwa Rais, jambo hili alikuishia hapa. Nimeitwa kwa mteule wako kwenye ofisi ya DCI, mkuu wa usalama Tanzania. Nimehojiwa, nikaeleza ukweli kuhusu zoezi la hapa Mbuyuni. Na hivi ninavyoongea, nilikuwa sitaki kusema hadharani, mafaili karibia mengi yamechukuliwa yako kwenye ofisi ya DCI kwa ajili ya upelelezi. Na waligundua wengi waliogaiwa viwanja sio wananchi ambao ni wazawa. Namba za maaskari katika ofisi ya DCI waliosimamia hili zoezi ninazo Mheshimiwa Rais. Tunaomba msaada wako. Kuna watu wakubwa sana wamepewa huku maeneo ili wawakandamize wananchi. Sikumaliza muda wangu, niliishia miaka 3 kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Naomba usalama wangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Huku kuna maskini. Tunaomba uwasaidie. Tunaomba uwasaidie. Mheshimiwa Rais, katika nchi hii, katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya wewe ni Mungu. Utakalo lisema litatekelezwa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais useme. Tofauti na hapo, wapiga kura wako sisi tunaangamia. Tunakuomba tusaidie Mheshimiwa Rais. Kama kuna tume itaundwa, Mheshimiwa Rais, unda wewe mwenyewe au aiunde Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini viongozi karibia wengi wanaokuja ambao wanasema hapo kwenye tume, na wenyewe huku wamegawana viwanja. Tunakuomba Mheshimiwa Rais tusaidie. Tunakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Mheshimiwa Rais, nakuomba utusaidie. Tuko chini ya miguu yako. Sisi wote ni wapiga kura wako Mheshimiwa Rais. Sisi wote ni wapiga kura wako Mheshimiwa Rais. Tumelipia fedha zetu za upimaji kwenye akaunti ya halmashauri ya jiji. Tunakuomba utusaidie. Mbunge uliyetuletea anatutetea, ila tunakuomba Mheshimiwa Rais mpe nguvu aweze kutusaidia. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.